Once again, once again. Kama kawaida, naitwa Jimmy Jam. Na kwa siku leo tunaenda kuendelea na episode yetu ya pili ya training as a tutorial juu ya cryptocurrency trading. Kwa wale ambao wamefuatilia video ya nyuma ambayo tulielezea zaidi juu ya ile general knowledge ya cryptocurrency trading na cryptocurrency, lakini pia tuliweza kugusia utofauti ulioko kati ya cryptocurrency trading pamoja na forex trading ambazo watu wanakuwa wanachanganya. Na kama itoshi pia tuliweza kuangalia vitu kadhaa vya kuzingatia juu ya cryptocurrency trading. Kwa siku leo sasa tunaenda kuendelea na episode yetu ya pili, ambapo kwa siku leo tutaenda kuangalia zaidi kwenye upande wa how to set up your account, jinsi ya kuweza ku create account yako, jinsi ya kuweza ku sign up account yako. Lakini pia tutaweza kuangalia jinsi gani unaweza kutengeneza security ya account yako. Na kama itoshi tutaweza kuangalia vitu ambavyo vinahitajika kwenye account yako ili uweze kufanya trading, kwa sababu hata kama una mtaji, una knowledge, unahitaji kuwa na shamba sasa la kwenda kulima. So, kwenye cryptocurrency trading, tunakuwa tuna kitu ambacho kinajulikana kama exchange. Kwa siku ya leo, video tutorial yangu nitaenda kuelezea kwenye upande wa Binance Exchange. Siwezi kuelezea kwenye exchange zaidi ya moja kwa sababu nitawachanganya. So, nitaanza na Binance Exchange, lakini kuna sababu za mimi kuanza na Binance Exchange kwa sababu ndo exchange ambayo inaongoza saizi duniani, ikiwa na coin nyingi, ikiwa na volume nyingi kubwa zaidi, lakini pia kama itoshi ikiwa na usalama, na pia inakupa nafasi ya kuweza kutrade cryptocurrency coins nyingi tofauti tofauti kwa sababu kuna coin nyingi sana zimekuwa listed pale. So tutaanza na Binance Exchange, lakini kadri siku zinazozidi kwenda tutaweza kupata nafasi ya kuangalia cryptocurrency trading kwenye exchange zingine pia. So kwa siku leo tutaanza na Binance Exchange. Tukiwa tunaenda kuanza na Binance Exchange, tutaangalia how to sign up in Binance Exchange. Lakini pia kama itoshi tutaweza kuangalia jinsi gani unaweza kutengeneza security account yako ambayo inajulikana kama inajulikana kama 2FA, isa Google authentication. Lakini pia tutaweza ku set hata nyingine inajulikanayo kama SMS authentication kutegemea na mahitaji yako. So uzuri wa 2FA authentication ni kwamba mtu hata kama anakuwa na password yako, ana email yako, anakuwa hawezi kulogin, kwa sababu once akitaka kulogin inamtaka aingize unique code ambayo inaonekana kama hapa. Na once atakapoingiza, atakapokosea, atakuwa hawezi kulogin kwenye account yako, kwa sababu hii inakuwa inabadilika unakuwa unatembea nayo kwenye simu kama tunavyoweza kuona hapa. So mtu ambaye atakuwa anataka kulogin kwenye account yako atahitajika awe na hizi code, na zinabadilika kila baada ya dakika moja, sekunde 60 zinabadilika. So mtu huyo tegemee kama ataweza kulogin kwenye akaunti yako once akiwa amekosea, na kitakachofuatia akaunti yako itakuwa na bomba kufungua kama tunavyoweza kuona hapa. Pia kama itoshi tuweza kuangalia some requirements ili uweze kufanya trading kwa Binance Exchange. Yep. Ila kwa taarifa nzuri pia ni kwamba kwenye Binance Exchange sasa unaweza kutumia credit card mbalimbali kuweza kununua moja kwa moja Bitcoin. Mfano kama una pesa kwenye akaunti yako lese ya FNB, either CRDB, unakuwa na uwezo wa kutumia kadi yako moja kwa moja ukaweza kupatia hizi cryptocurrencies na pesa ikatoka moja kwa moja benki. Yeah. Kwa ni kitu ambacho kimekuwa kimeweza kwa advance zaidi pia. Lakini pia tutaweza kuangalia kwa namna gani unaweza ku withdraw pesa zako ambazo ziko kwenye Binance Exchange kwenda kwenye wallet yako ya kawaida, au tunaweza kusema kwenda mfukoni kwako. Yeah. So naomba niende kwanza kwenye upande wa cryptocurrency trading, lakini moja kwa moja kwenye upande wa Binance Exchange kama ifuatavyo. So kitu cha kwanza tutatakiwa kufungua browser yako. Lese inaweza ikawa Google Chrome, au inaweza ikawa lese ni Mozilla, inaweza ikawa ni Opera Mini, aidha nyingine yote ambayo unaona kwamba inafaa. Kitu cha kwanza utatakiwa kuandika link yako kama tunavyoweza kuona www.binance.com. Yeah, baada ya kuandika Binance itaweza kufungua kama tunavyoweza kuona hapa. Kwenye video tutorial ya juzi tuliweza kuona niliishia kwenye kipengele cha mwisho, na ilibidi niendelee jinsi gani unaweza ku sign up kwenye account yako. So ndicho kitu ambacho tunaweza kuendelea nacho kwa siku ya leo. Jambo la kwanza na la msingi, ukishaandika link yako kama hivi, utatafuta sehemu ambapo umeandika register, ambapo ni hapa, au sometimes inatokea sign up au create account, lakini automatically inakuwa ni register. Utatakiwa click kwenye button ili uweze kupata register page.
Nimeanza na Binance, lakini tuna exchange zingine nyingi sana. Tunaweza kuona hii ni Bittrex exchange, hii ni KuCoin exchange, this is Bittrex, kama unaweza kuona, hii ni KuCoin, hii ni OKX, lakini pia hii inajulikana kwa jina la ETBTC, ila kwa siku leo tutaanza na Binance. Baada ya kuandika link yako binance.com, utatakiwa ku click sehemu ambayo umeandika register, ambapo ni hapa kama unaweza kuona. Lakini hii ni user interface mpya, namaanisha site, namaanisha kama ni website mpya ya Binance. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanatumia Binance kuanzia siku za nyuma, tunaweza kuona kuna old website. Hii ni website ya zamani, so ni uamuzi wako, unaweza kutumia mpya au kutumia zamani, wote ambao tuone nafaa. Okay, tujaribu kwenda kwenye hapa ya zamani kama unaweza kuona hapa. Yeah, so kitu kikubwa zaidi inakuwa ina tofauti sana, kwa sababu ni ile ni moja, sema tu kuna some upgrade ambazo wamezifanya, aidha kuna baadhi ya features ambazo wanakuwa wameziongeza. So kitu moja unakiona the same, kuna login or register. So kwa mtu mpya atatakiwa click register. Once akisha click register, atatakiwa kufanya kitu kifuatacho. Jambo la kwanza la msingi atatakiwa kufanya ni kama tunavyoweza kuona, atatakiwa kuingiza email address ya kwake, au utatakiwa kuingiza email address ya kwako. Sawa, tufanye mimi naweza nikaandika address yangu lesi, ni kama unavyoweza kuona hapa. Baada kuandika address yangu lesi ni kama hapa, baada kuandika address yangu, kitu cha pili ambacho kinafuatia, nitaandika password yangu ambayo naona inafaa. Mfano, nitaandika password yangu hapa. Hapa natakiwa confirm password yangu. Na baada hapo natakiwa kuagree terms and conditions. Baada ya kuweka itiki, tunaona hii button itakuwa clickable, lakini kwa size huwezi kuiclick. Once ukisha confirm, inakupa nafasi ya kuweza kuiclick. Jambo la kuzingatia unapoandika password yako ni kwamba kwenye Binance Exchange password inakuwa na some hints, inakuwa na requirement zake. Requirement ya kwanza, lazima kuwe kuna mchanganyiko wa herufi ndogo. Requirement ya pili, lazima kuwe kuna mchanganyiko wa herufi kubwa. Na requirement ya tatu, lazima kuwe kuna namba. Kwa requirement zote ni kwa ujumla ziko tatu, kwamba ili password yako iweze kufanya kazi, lazima kuwe kuna herufi kubwa, herufi ndogo pamoja na namba ziwe zimechanganyika hapo. Baada hapo na click neno register. Once ukisha click neno register, it takes some time, itakuletea puzzle ambayo tunaweza kuiona hapa. Hii puzzle utakuwa na jukumu ya kuidrag kama unavyoweza kuona hapa. Hii inabidi je kukaa hapa. Once kisha kaa hapa, unaachia, utaholdi hapo zenu utaachia, lakini utakapoweka pembeni itagoma. Itakataa. Sawa, kama unavyoweza kuona kwamba imekaa position ambayo sio. Na utakapoweka hapa lakini haijafiti vizuri pia, itakataa kama unavyoweza kuona mara ya pili. So utakuwa na jukumu ya kuidrag na kuileta hapa sehemu ambapo unahakisha kwamba imefiti vizuri kabisa. Baada ya kufiti, it takes some time, itaload, lakini pia itaweza kukuambia, itaweza kuletea ujumbe kwamba account yako imetengenezwa, lakini wamekutumia email. You need to do something known as email verification. Kwa hiyo utakuwa na jukumu la kwenda kwenye email address yako ambayo umeitumia hapa. Then baada ya kwenda kwenye address yako, utakuwa na uwezo wa kuona ile confirmation code ambayo wamekutumia. So nitakachokifanya mimi, nitaenda kwenye account yangu ya Gmail ambayo nimetumia hapa kwa ajili ya kuweza kureceive hii code ili niweze kuja kuverify. Kuna link ya kwenda kuverify pale kama tutakavyoweza kuona hapa ifuatapo. Kama tunavyoweza kuona, wanasema kwamba wametuma verification link kwenye hii email address. So nitaenda kwenye email yangu kama tunavyoweza kuona hapa. Nikifungua hii nitaona kabisa, nitaona email ya aina hii. So hapa juu kuna button unakwambia verify email. Utakachokifanya, uta click hii button. Once utakapo click, it means kwamba account yako itakuwa verified, utakwambia verification success. Once verification ikishakuwa succeed, utakachokifanya utakapo click itakuleta kwenye page nyingine ya kuweza ku login sasa. Utakapo login kwenye account yako kwa kipindi hiki saizi, itaweza kukubali ku login bila shida yoyote, kwa sababu imeshakuwa verified kama tunavyoweza kuona hapa. Okay,
Ili uweze kulogin kama kawaida yetu, utatakiwa kuingiza email address yako tena na password ambayo ulitumia kipindi ulipokuwa na create account, then unaklik neno login. Baada ya kuklik neno login, hii password kama kawaida unajikuma la kui, ya kuidrag hizo ka hapa iweze kufiti vizuri kabisa. Then ukishaachia, utakuwa umefanikiwa kulogin kwenye account yako. So, kama tunavyoweza kuona kwa watu wachache, nimeweza kufanikiwa kutengeneza account yangu ya Binance. Lakini licha kutengeneza account yangu ya Binance, pia nimeweza kuverify, I mean kwamba nimeweza kuconfirm verification, nimeweza kuverify email address ya kwangu, lakini nimeweza kulogin. Kwa account yote ambayo ni mpya, itakuletea kitu kama tunavyoweza kuona hapa. Hichi kitu wanakwambia tunakushauri uweze kuenable 2FA. 2FA ni kitu gani? Nilizungumzia juu ya kitu kijulikanacho kama two factors authentication, ambacho ndio hiki hapa kinajulikana kama 2FA. Hii ni security ambayo inakusaidia wewe mtoto akitaka kulogin kwenye account yako aweze kushinda kulogin kwenye account yako, sawa? So once you enable hichi kitu, unakuwa inakaa kwenye simu yako, inakuwa na security code ambazo zinabadilika kila ndani ya dakika moja. Kwa mtu atakama atafanikiwa kujua password yako na email yako, bado atakuwaweza kulogin kwenye account yako. So ni kitu cha muhimu sana. Na pia hata kama ikatokea umedondosha simu yako, kuna backup code ambazo zile backup code utazitumia kuweza kuicycle hii 2FA as a Google authentication kwenye simu nyingine pia. Lakini out of Google authentication, kuna kitu kinajulikana kama SMS authentication pia. So tukianza na 2FA ambayo ni Google Factor Authentication, achana SMS authentication. Once mtu atakapotokea hizi code zimbadilika, alafu yeye azijui, atakapotaka kulogin account yako itagoma kufunguka. So let's back to point. Ndicho ambacho tunakiwa na hapa. Kuna Google authentication, then kuna SMS authentication. Utaamua unataka kipi. Hii iko vizuri, zote ziko vizuri. SMS authentication, kitu ambacho kinakuja kutokea ni kwamba once ukitumia SMS authentication, utakapo click tufanye nataka kutumia SMS authentication, itanipeleka kwenye page ambayo nitatakiwa kuingiza namba yangu ya simu. Mimi nitaingiza namba yangu ya simu. Baada ya kuingiza namba yangu ya simu, nitakuja hapa, nitabonyeza send SMS. Once nitakabonyeza send SMS, kitakachofuatia nitapokea SMS kwenye simu yangu. Once nikishapokea SMS kwenye simu yangu, inakuwa na kodi zenye tarakimu kama sita, na kuna jukumu la kuja kuziingiza hapa. Mfano, naweza nikaingiza hivi. Hapa naweza kaingiza namba yangu ya simu, let's say tusume namba yangu ya simu. Once nikiingiza namba yangu ya simu, nita request send SMS. Once kisha request send SMS, kitakachofuatia ile SMS tuashumu kama ni hapa, nitakuwa njoo kumekuja kuiandika hapa, then nita click button imeandikwa submit. Kama ile SMS ambayo imetumwa kwenye simu yako itakuwa iko sawa, basi utakapoingiza hapa itakubali, utakwambia utaona itakwambia kwamba authentication setup succeed. So hizi ni njia mbili ambazo nilizungumzia unaweza kutengeneza account yako kwa iko very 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 secure. Na ushauri wangu ni kwamba kabla hujaanza kutrade, baada ya kuwa umefungua account yako, jambo la pili muhimu zaidi ni wewe kuweza kuset authentication yoyote ile. Kama utashindwa kuset Google authentication itakuchanganya, basi tumia hata SMS authentication. Okay, so nitakachokifanya hapa, nitaenda kuandika namba yangu ya simu ili tuweze kuona nafanya kama najaribu kabisa. 7. Hii namba yangu ya simu, baada ya kuandika namba ya simu, kitu ambacho kinafuata. Okay. Yeah. Baada ya kuandika namba yangu ya simu, nita request SMS. Once nitakapo request SMS, hii second zinapokuwa zinahesabu kuja chini, kitakachofuatia ni kitu kimoja. It means kwamba nitaweza kureceive hii hapa SMS yenye kodi zile sita ambazo nitatakiwa kuziingiza hapa ili niweze kulogin kwenye account yangu. So endapo itatokea hizo huo muda umepita, SMS zile kodi bado hujazipokea, unaweza ukarequest, unaweza ukarisend au unaweza ukaliapply. It means kwamba kitakachofuatia, utarequest hii kodi yako iweze kuingia kwa mara nyingine tena. So it takes some time, kwa muda dakika moja, inaweza kai kuingia kabla dakika moja, lakini itakapita dakika moja bado haijaingia, unaruhusiwa kuweza kuomba hiyo kodi kwa mara nyingine tena bila shida yoyote. So nimeandika namba yangu ya simu. Baada ya kuandika namba yangu ya simu, nime request. Tuashumu sasa kwa mara ya kwanza baada ya ku request ilikuwa haijafanikiwa kuingia. Tunaona kabisa kwamba nina uwezo wa kulisend, iza kuliask hii kodi iweze kuingia kwa mara nyingine tena, lakini endapo ilikuwa haijaingia kwenye simu yako. So
Okay, so tuashumu kama ijaingia utakliki neno limeandikwa again. It means kwamba itatumwa tena kwa mara nyingine. So kwangu mimi let's say tayari ilikuwa imeshatumwa. Baada ya kuwa imetumwa, nitakachokifanya nitachukua zile kodi zangu, nitakuja kuziingiza sehemu ifuatayo. Okay, naona zimetumwa hapa. Nitakachofanya nitakuja kuziingiza ambazo ni hizi hapa. Sawa. Baada ya kuingiza nabonyeza neno submit. Baada ya kuweza neno submit, wananiambia succeed kama tunavyoweza kuona. Mpaka hapa akaunti yangu itakuwa iko na security ya kutosha sana. Sasa tuone je, tuweze kuona kwamba nitatumiaje let's say Google authentication kuweza kuifanya iwe kama kitu ambacho kinafanya akaunti yangu ikawa secured na log out iweze ku login tena. Okay? Baada ya ku log out nita login tena, na baada ya ku login tena tuweza kuona matumizi ya hii SMS authentication ambayo nimeiset. Naandika email yangu na password yangu, then na click login. Baada ya click login, kama kawaida hii password yetu tunakuwa na jukumu ya kuidrag iweze kufiti hapa. Baada ya kuwa imefiti hapa, kitu ambacho kinafuatia ni kitu kile kile. Unakuwa na jukumu la na request. Kwa kuwa natumia SMS authentication, itanitaka niingize hapa. So nita request send SMS, itahesabu zile sekunde kadhaa, SMS itaweza kutumwa tena kwenye simu yangu. Na baada ya SMS kuingia kwenye simu yangu, it means kwamba nitakuwa na uwezo sasa mimi wa kuweza kulogin kwenye akaunti yangu. So okay, ni hapa imeshakuja kwenye simu yangu, nakuja naiandika hapa. Baada ya kuandika inakuja ina submit yenyewe automatically na pia imeniambia succeed. Nitaweza kulogin kwenye account yangu tena kwa mara nyingine, na baada ya kulogin kwenye account yangu nitakuwa na uwezo wa kuanza kutrade bila shida yoyote ile. So tumeweza kuona mtu atakaye kutokea anajua password yako, anajua email yako, bila kuwa na simu yako ambayo ina receive SMS authentication, anakuwa na uwezo kabisa wa kuweza kulogin kwenye account yako na kuchukua hela. So hiki ni kitu ambacho ni kizuri sana na ni cha muhimu sana, na pia ninasii kila mtu katikati yetu aweze kuactivate easy security, either ni Google authentication au tuseme SMS authentication kwa ajili ya usalama wake pia na usalama wa pesa zake. So kitu kingine nilisema kwamba unaweza kutumia hizi nini tunaita credit card kuweza kupurchase moja kwa moja online. Ni kitu ambacho Binance wamekiactivate na kinafanya kazi vizuri sana, na ni msaada mkubwa sana kwa wale watu ambao wanakuwa wanataka lese kununua kwa kutumia kadi zao za benki moja kwa moja. Hata wewe pia unaweza kufanya kitu cha aina hii. Na pia kitu ambacho nataka niambie kwamba kwa siku ya leo tunaweza kuishia hapa, ila video ambayo inafuatia tutakuja kujifunza vitu vifuatavyo. Cha kwanza, tutaweza kuona jinsi gani unaweza kudeposit, unaweza kufund account yako iweze kuanza kutrade. Lakini licha ya kuweza kufanya account yako iweze kuanza kutrade, cha pili tutakuja kuona ni kwa namna gani unaweza sasa pia kuwithdraw, kama umesha trade ukatengeneza faida unataka kuwithdraw. Na jambo la tatu, taratibu tutaanza na trading moja kwa moja. Video iliyopita nilielezea general idea ya cryptocurrency trading. Video leo nimeeleza jinsi gani unaweza kufanya setup ya account yako, maana yake kutengeneza account na vitu vingine kama kuweka security. Lakini pia video ambayo inakuja nitaeleza jinsi ya kufund account na vitu vingine kama hivyo. Naitwa Jimmy Jam. Tukutane kwenye video ambazo zinafuata. Nafundisha taratibu ili kuweza kutengeneza uelewa wa kila mtu moja moja. Ni kuweza kutengeneza video tutorial moja ingelezea kila kitu, lakini ningeacha watu wengi njia panda. Kwa maana nafanya taratibu ili tuweze kwenda sawa. Ninaweka link kwenye description ya maelezo hapo. Naweka link za aina mbili. Link ya kwanza ambayo itakuwezesha kuweza kufungua account yako ya Binance, na link ya pili ambayo itakuwezesha kuweza kujoin kwenye grupu yetu ya Telegram ambayo ina members wengi sana, ina traders wengi wako pale. Kwa hiyo unaweza kujoin na wewe pia kwa ajili ya kuweza kupata msaada zaidi, na kama una swali unaweza kuuliza traders wako pale. Karibuni sana to the top.